Wakenya hii leo wamekemea vikali visa vya unyanyasaji kwa wazee vilivyokuwa vikiendelezwa kwenye makao ya wazee ya kanisa ya PCEA Dhokoto. Hii ni baada ya kada ya video iliyonasa baadhi ya dhuluma wanazopitia wakogo kwenye makao haya kuchapishwa na kampuni ya habari ya BBC. Kwenye kada hiyo ya video, wafanyikazi waliovalia sare wanaonekana wakiwasharaza wakogo bila ya utu wala huruma. Picha za siri zinaonyesha mfanyikazi mmoja akimchapa mzee mmoja kwenye makalio yake kwa kutumia fibo. Ajuza huyo anaonekana kuchanganyikiwa na kumuomba mfanyikazi huyo msamaha. Baadhi ya wakogo kwenye makao haya vile vile wanalalamika kunyanyaswa kwa kunyimwa vyakula na wafanyikazi wanaofaa kuwatunza.